Habari za usiku mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Taarifa za mvua zinaonyesha kwamba baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini na mkoa wa Morogoro yaliweza kupata mvua, na mvua kubwa kwa leo ni milimita 26.9 na ilipimwa mkoani Morogoro. Picha yetu ya satellite inaonyesha kuwepo kwa mawingu ya mvua hasa maeneo yote ya mwambao wa pwani, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na ya mkoa wa Morogoro. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini na mkoa wa Morogoro kwa usiku huu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika sehemu chache. Na maeneo mengine ya nchi yote yaliyosalia kwa usiku huu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho mpenzi mtazamaji, tunatarajia kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na mkoa wa Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yote yaliyosalia kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote, ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na katika ziwa Victoria, pepo zitavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na ziwa Victoria litakuwa na mawimbi madogo madogo. Na hapo kesho mpenzi mtazamaji, viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji katika nchi yetu ni kama tunavyoona katika ramani ya Tanzania, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika miji ya Mtwara na kule Tabora. Mawio yanatarajiwa kuanzia katika mji wa Mtwara saa 12 nyakati za asubuhi na kumalizia katika mji wa Kigoma saa 12:44 nyakati za asubuhi, wakati machweo yataanzia Mtwara saa 12:13 na kumalizia katika mji wa Kigoma saa 12:52 nyakati za jioni. Ifuatavyo ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji katika bara la Afrika, ambapo tunaona kwamba kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 40 katika jiji la Niamey nchini Niger. Na huo mpenzi mtazamaji ndio mwisho utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.